mwingine akakataa matokeo ya Uhuru Muigai Kenyatta. Huyo mtu anaitwa nani? Anaitwa nani? Haya, mwaka 2017 akakataa matokeo ya Uhuru Kenyatta. Huyo mtu anaitwa nani? Simuiteke sana. Anaitwa nani? Haya, huyo mtu akiwa na makosa namna hiyo, mnataka tumpeleke Ikulu? Anastahili kwenda huko? Anastahili? Wangapi wanakataa wanionyeshe kwa mkono? Tuambie Uhuru namna hii. Mimi sikusaidia Uhuru mwaka 2017, nilisaidia kitendawili. Lakini baada ya kusaidiwa na hao wananchi kina Mugume na hasa mwenyewe, alienda kutafuta kitendawili waingilie serikali ya Jubilee mpaka ikaharibika. Kwa hivyo namwambia Uhuru, asante sana kwa kukubali kubeba hii mzigo. Umebeba ukatutolea mfukoni, kaa naye, lakini Wakenya watampatia kura, kweli hapana? Wangapi watampigia kura? Wangapi wanataka kuunda serikali ya hasa? Kitu kimoja kama wa Kenya, mtakubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila? Mtakubali kuweka makabila? Uhuru aende nyumbani, atuachie Kenya, tuitengeneze, amalize muda wake. Harambe! Haya, haya, haya. Sasa nataka nipeane kwa mwana wa taa haraka microphone kwa hapo. Nataka kuwaomba ndugu zetu wana Nairobi kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 tusicheze karata na maisha yetu. Tunaenda kupiga kura. Tunawaomba, sisi tumeungana na ndugu yetu William Samoei Ruto ambaye tunamjua, tunataka hii kura tunyoroshe round 1. Tumeingia Raila akiingia anapata tumeketi, tumeunda serikali. Kenya mnajua 2013 tulizunguka hapa na Raila, 2017 tulizunguka hapa na Raila. Tulipofika huko kwa 7, mimi ndio yeye akanichapa teke, akachapa wengine. Sasa sisi tunataka kuungana na wale, sio wa kugawanya viti, lakini kusaidia wananchi. Tunataka pesa mashinani, tunataka kuleta elimu ya bure kwa watoto wenu, tunataka kila familia, hata huyu mama wa mtoto huyu lazima apewe kadi ya NHIF na serikali, ili akitaka matibabu ni kwenda kupata matibabu. Hatuwezi kuwa na serikali wakubwa wakiwa wagonjwa Nairobi Hospital, mtu wa chini akiwa mgonjwa hakuna mahali pa kwenda. Ndio tunasema tutaanzia chini kwenda juu. Ruto, Ruto. Na tukifanya hivyo, la lazima ni kwamba tuinue maisha yenu, kila mmoja wenu awe na pesa mfukoni, ndio tupate usawa, haki na ukweli. Kwa hivyo UDA, Ford Kenya, ANC, mkiwaona kama mnabishana hapa, that is friendly fire, that is friendly game. Hatutaki kugombana, tuhakikishe ya kwamba whoever we get must be one of us. La mwisho,